A somber mood engulfed the onlookers of the business fraternity and community at Juakali area in Kisumu after robbers maimed and killed a security guard in cold blood before cutting ways with goods of unknown value and cash money, which has not been estimated. The business community are now operating in fear of their goods as well as the security guards manning the area after this sad incident. The sub-county commander of police, Kisumu Central, Peter Mulai, said the incident is believed to have occurred at dawn and the assailants, apart from killing the security guard, made away with goods of unknown value and cash money. The business community called upon the government security team to speed up the investigations and make known of the robbers for appropriate action to be taken and urged the police officers to tail it upon themselves to make sure the lives of business owners, security guards and their goods are safe by applying regular patrols in the area, citing a reluctancy by the police officers in patrolling the area. The body of the victim has been taken to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Mortuary awaiting post-mortem to determine the cause of death. Mimi kwa majina naitwa Peter Mulai, Sub-County Police Commander, Kisumu Central. Leo asubuhi tulipata information kwamba kuna mwili ilionekana pale Juakali. Juakali na kuna mtu aliripoti nafikiri alijaribu kwenda kwa store yake akakuta watchman wake mtu anaitwa anaitwa Nicholas Juma alienda pale kwa store yake akakuta watchman wake ameuawa masaa atujui vizuri lakini nafikiri ni ikielekea asubuhi so alipotueleza sisi kama ofisa tukaenda scene nikatuma OCS aende scene pamoja na officers ya CID, wa sense of crime, kaenda wakaangalia, na wakakuta kweli huyo mtu wako hapa analala, na damu inatoka kwa kichwa, side moja, kama amepigwa jeraha kwa side moja left, na damu inatoka. Na hiyo damu ni fresh, na baada ya kufanya dusting na kila kitu, akachukuliwa kupelekwa Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital mortuary akingoja kufanyiwa upasuaji na ijulikane ni nini. So kuanzia hapo sisi kama police officers tumeanza investigation tujue ni nini iliendelea. Tulijaribu kuangalia kama iko CCTV, kumbe CCTV ya hiyo area ya hiyo duka ilikuwa mbaya. Lakini nataka kuhakikishia members of the public kwamba tutang'ang'ana kwa uwezo wetu yote. Tujue ni nani alifanya hayo na ni nani aliua huyo mtu. Pia katika hiyo duka this workshop duka ambayo inauza spare parts ya pikipiki, spare parts ya magari waliiba vitu ambayo hatujui vali yake ni gani. Na cash 30,000. So, tuka hapo, kufanya investigation, dusting imesha fanywa, na tutahakikisha kwamba, wale walifanya hiyo kitu watashikwa, na kuface the law. Lalamu ulioko kule ni ya kwamba, pengine maafisa zako hawashiki doria ya kutosha. Okay. Nataka kusema, hii incident, ni moja kati tunazamanga kwa Kiingereza is very much unfortunate because ilifanywa asubuhi kati saa ile labda watu, lakini tunafanya doria ya kutosha hii Kisumu kuanzia saa 12 hadi saa 12 asubuhi tunafanyanga doria ya kutosha. Mchana kuna ofisa ambao wako on the ground hata sasa ukienda kila mahali hata hiyo mahali za hiyo incident imefanyika. Kuna vizazi ambao wanafanya doria mchana na wako na uniform na wengine hawana uniform. So tunasema hii ni ile tu unfortunate incident ambayo sisi hatujajua ni vile tu bahati mbaya. Tunasema tu bahati mbaya lakini tumeng'ang'ana. Na kitu cha pili nilikuwa naomba tu members jamii watusaidie pia kama vile wanatusaidianga kila wakati waendelee kutusaidia. Tuone kama tutapata watu. Na pia
watusaidie kwa information yote wakati wanaona chochote ile ambayo ama chochote ile ambayo si mzuri watueleze. Na sisi kama police officers tuko tayari kushirikiana nao bila tunashirikiana nao kila wakati. Thank you. My name is George Ngwona. I'm the chairman of this area called Somali Juakali. Today at around 7 in the morning I received a call when I was driving from home taking my young kid to school. Then I received a call from Ouma. Ouma is the owner of the garage of the shop that the incident has happened. It is very sad that today the askari that was manning this shop here was killed, was brutally murdered, which is something that is abnormal. It has never happened in Juakali. But what I can say, Juakali, there has been a lot of series of robbery going on, but this is the kind of the first time we've seen somebody, an old mze, being murdered for no apparent reason. So I think for whoever or for the thugs that did the killing, I think it is so sad. But I think their days are also numbered. They will not get just away like that. We've involved the security officers. They have took the fingerprints. We'll make sure we follow up from the CCTV footage so that we know who are these killers. So I think going forward, we've also talked with our members from Juakali here, and we've told them working hours from 10 or 11. After that, there's nobody that should be found within the working area. I think we are going to enhance a lot of security within Juakali because we will not tolerate such thing to happen again. Never, it will never happen again. And we are going to put a lot of emphasis on this. Now, my call to the county government, in fact, we are one of the groups that are very lucky because we have the MCA sitting in the county assembly. I think he's heard our cry. He's here with us. We've talked to him. Together with him, we have addressed our problem with the OCS. So the MCA will take it over up to the national government. I think he's our representative from the ground. Ochola, imejulikana kimu. Kitu tutaweza sema juu ya hii mambo yamefanyika leo ni hata kama ni ngumu namna gani, naomba wakubwa wetu at least tuweke meeting nyingine hapa Juakali. Kama MCA ameshatoka huko juu, tukae chini tuongee kama ma youth wakubwa wote wa Juakali ya area hii, tuone hii kitu kama imetendeka hivi kwani tutaweza maliza hii kitu namna gani, because hii kitu inakuja kila siku. After 3 months, one week, 2 weeks, inakuja. Lakini wataka tumukomeshe hii mara moja. Ama kama imepatikana hata ni wewe, tumalizi tu kazi yako. Hakuna mambo mtu atakuja nayo. At least tuone, tumweke tu, tumejua, tumashare na yeye. Tumashare hiyo picha yako kwa wall. Na hakuna kitu tunakufanya. Like, share, and subscribe.